Na msikilizaji, ni miezi sita sasa tangu wapiganaji wa Hamas kutoka ukanda wa Gaza walipovamia kusini mwa Israel na kuwa watu 1200 kuwateka nyara zaidi ya watu 250. Shambulio hilo lilisababisha kile ambacho kimegeuka kuwa vita vibaya zaidi na vya kuharibu kati ya Israel na Hamas. Zaidi ya Wapalestina 1033 wameuawa. Sehemu kubwa eneo hilo kwa sasa limegeuka magofu na Hamas ni kama wamedhoofishwa kijeshi, lakini bado wanaendelea na mashambulizi. Daktari Khalid Saleh ni rais na afisa mkuu wa matibabu katika shirika la wanasayansi la FAJR, shirika lisilo la kiserikali ambalo linalenga kuendeleza huduma ya matibabu ya mifupa katika nchi mbalimbali. Akizungumza na BBC kutoka katika hospitali zao katika mji wa Rafa kusini mwa Gaza, alisema hali ya Gaza ni ya kukatisha tamaa. About 80% of the hospitals, if not more. Karibu 80% ya hospitali kama sio zaidi, na kwa ujumla miundombinu ya kusaidia huduma za matibabu imepungua. Na kwa sababu hiyo tunaona idadi kubwa ya majeruhi. Huduma muhimu zinacheleweshwa. Watia misaada wamekuwa changamoto. Pamoja na hali ya njaa ya sasa, pamoja na kupungua kwa kasi ya usambazaji na kuongezwa kwa vifaa, inafanya swala la upatikanaji wa matibabu kuwa tatizo sugu. Hata hivyo, Israeli wengi bado wanaunga mkono lengo la jeshi lao la kuangamiza Hamas. Washirika wakuu wa Israeli, ikiwa ni pamoja na Marekani na Uingereza, sasa wanatoa wito wa kusitisha mapigano mara moja na kuachiliwa huru kwa mateka walionusurika. Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema vikosi vyake vimeondoka kusini mwa Gaza kujiandaa kwa operesheni za siku zijazo, ikiwamo katika mji wa Rafa, kufuatia wiki kadhaa za mashambulizi ya ardhini ya Israeli katika mji wa Khan Yunis. Yoav Gallant alisema Hamas sasa imekoma kufanya kazi katika mashirika la kijeshi huko. Alisema operesheni ya Israel imetimiza kile alichokiita mafanikio ya kuvutia kusini mwa Gaza. Sasa nimekamilisha kuangalia na kukagua hali ilivyo huko kusini, wakati vikosi vikiwa tayari vimeondoka Khan Yunis. Mafanikio yalifikiwa na vikosi vilivyokuwa Khan Yunis. Division ya 98 ya vikosi vyake wamefanya kazi kubwa sana na nzuri. Kuwapiga magaidi, kuharibu malengo ya adui, magala ya silaha chini ya ardhi, makao yao makuu, kudhibiti nyumba. Mambo haya yote yalifanywa kwa njia ya ajabu sana. Hamas iliacha kufanya kazi kama shirika la kijeshi katika ukanda wa Gaza. Majeshi yanaondoka Khan Yunis na kujiandaa kwa ajili ya mission zao zinazofuata. Naam, Yoav Gallant huyo waziri wa ulinzi wa Israel. Naye waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasisitiza kwamba Israel itahakikisha kuondolewa kwa Hamas katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na Rafa ambapo Wapalestina milioni moja wameomba hifadhi. Marekani na washirika wengine wa Israel wameelezea upinzani mkali dhidi ya operesheni yoyote ya Rafa kwa sababu ya hatari kwa raia. Haifahamiki ni wanajeshi wangapi wa Israel wataondolewa kutoka kusini mwa Gaza na wengine wanabakia ili kukomboa eneo hilo linalogawa ukanda wa Gaza. Lakini kuliangazia hili kwa kina zaidi, msikilizaji, hapo awali nimeweza kuzungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdulrahman akiwa koloni kule Ujerumani. Miezi sita imetimia tangu kuanza kwa vita kati ya Israel na Hamas. Vita hivi vinakwenda wapi? Pale ambapo vita hivi vimefikia hadi sasa, naweza kusema kwamba ni pale pale wakati vilipoanza baada ya ile tukio la Oktoba 7 mwaka jana, shambulizi lililofanywa na wapiganaji wa Hamas pamoja na wenzao wa kundi la jihad kusini mwa Israel. Kwa hivyo vita vimeendelea, idadi ya raia wasiokuwa na hatia nayo imeongezeka, raia wanaouawa pasi na hatia yote, ikisemekana kwamba sasa idadi yao imevuka 1032. Lakini nikija katika juhudi zinazofanyika hadi sasa, kwa bahati mbaya juhudi zote zilizofanyika za kujaribu kwanza kupata tukio muhimu ambalo si jingine bali ni kusimamisha mapigano kabla ya hatua nyingine hazijafuata katika kutafuta suluhisho na mzozo huo, yameanza mazungumzo mengine katika mji mkuu wa Misri, Cairo, na wanaoshiriki ni pamoja na waziri mkuu wa Qatar na hali kadhalika mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA. Mohamed Abdulrahman, miito ya kimataifa ilikuwa kutoka kila upande, kama hapo umegusia pia mazungumzo yamekuwa yakiendelea yasiyozaa matunda, tunaweza kusema hivyo, ikiwemo pia azimio la Umoja wa Mataifa lilitaka usitishaji mapigano kufikiwa Gaza. Nini kimekwamisha hatua hiyo kuweza kufikiwa?
Kilichokwamisha kuweza kufikiwa hatua ya kusimamisha mapigano bila shaka ni yale madai yanayotolewa na pande zote mbili. Kwanza, madai hayo ni kwamba Hamas wanasema wao hawawezi kuwaachia mateka wa Kiisraeli hadi kwanza Israel imekubali kusitisha mapigano na usimamishaji huo mapigano uwe ni wa kudumu. Na Israel inasema kwamba haiwezi kusitisha mapigano hadi kwanza Hamas na washirika wake, yani lile kundi la jihad, wamewaachia mateka wa Kiisraeli wanaowashikilia. La pili linalokwamisha hatua hii, ule msimamo wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, ambaye yeye anaelekea kutokubaliana hata na lile azimio ambalo umelitaja la Umoja wa Mataifa la kusimamisha mapigano. Na kwa mara ya kwanza kama tunavyojua, Marekani ilijizuia kutumia kura yake ya turufu katika hatua ya kujaribu kuishawishi Israel ikubaliane na azimio hilo linalotaka usimamishaji mapigano wa mara moja. Lakini kama tunavyojua ni kwamba hii si mara ya kwanza Israel imekuwa ikikaidi maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, likiwemo azimio nambari 242 ambalo lilishurutisha Israel kuondoka katika ardhi zote ilizozikalia au inazozikalia hadi sasa baada ya kuziteka katika vile vita vya Juni mwaka 1967. Hivi sasa vile vile inalipinga azimio hili kulitekeleza kama ilivyofanya hapo kabla katika maazimio mengine. Sababu ni kwamba inadai kuwa maazimio yote ya Umoja wa Mataifa yamekuwa ni dhidi ya Israel na ni ya upande mmoja. Miezi sita imetimia tangu Oktoba 7 mwaka uliopita. Waziri wa Ulinzi wa Israeli anasema vikosi vyake vimeondoka kusini mwa Gaza kujiandaa na operesheni za siku zijazo, ikiwemo katika mji wa Rafa. Tuseme vita hivi bado ndo kwanza vinapamba moto? Vinazidi kupamba moto, lakini hii si mara ya kwanza. Vimepamba moto tangu baada ya Oktoba 7 uliyoitaja. Tangazo lililotolewa na kwamba Israel inaondoa vikosi vyake sehemu ya kusini mwa Gaza na kuvipeleka sehemu nyingine ni mwendelezo wa sera ya Israel ambayo mimi naiona kwamba kuhakikisha kwamba pamoja na dai linalotolewa kuandama wapiganaji wa Hamas na kuangamiza kabisa, lakini inaelekea kwamba mkakati wa Israel ni kuivuruga kabisa Gaza. Kwa hivyo kile tunachokiona ni kwamba inapofanikiwa katika mkakati wake katika eneo moja, inahamia katika eneo jingine, na hicho ndicho kinachotokea hivi sasa kufuatia tangazo hilo. Tumeshuhudia pia maandamano makubwa, maelfu ya Waisraeli wakiandamana dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pale mjini Tel Aviv wakimtaka ajiuzulu. Nini hasa sababu ya madai yao? Lakini pia unaona kuna lote litatekelezwa na waziri mkuu huyu Benjamin Netanyahu? Kubwa zaidi ni lile dai la kutaka kwamba serikali ichukue hatua zaidi, na waandamanaji wanaona kwamba imeshindwa kuchukua hatua hiyo ambayo ni kuhakikisha kuwa mateka wanaozuiliwa na Hamas wanaachiwa huru na wanarudi nyumbani. Hilo hadi sasa limeshindwa katika kile ambacho waandamanaji wanachokiona ni kutokana na ukaidi wa serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu kukataa maridhiano yoyote na hatua yoyote ambayo itaelekea katika kusimamishwa mapigano mara moja ili mazungumzo yaanze kuhusiana na takwa hilo la kuachiwa huru mateka wa Kiisraeli, hali kadhalika kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina. Hilo ndio takwa kubwa. Kile kinachoonekana ni kuwa waziri mkuu Netanyahu anapigania zaidi maslahi yake binafsi kuliko kuangalia maslahi ya taifa la Israel. Na Mohamed Abrahman, katika hatua nyingine, Iran imetoa kitisho kulipiza kisasi kufuatia shambulio la ubalozi wake pale Damascus, Syria. Kwa nini Israeli unafikiri imechukua hatua hii? Lakini pia Umoja wa Mataifa unasema nini kuhusu kuzagaa kwa mzozo huo na kitendo cha Israeli kushambulia ndani ya Syria? Israel wakati wote imekuwa ikiimarisha hujuma zake za mara kwa mara, hujuma za kijeshi ndani ya Syria, hasa dhidi ya wanajeshi au niseme washauri wa kile kikosi cha kimapinduzi cha Iran walioko huko Syria, pamoja na wapiganaji wa kundi la Hezbollah la Lebanon, ambapo makundi hayo mawili yanausaidia utawala wa Bashar al-Assad. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mashambulio ya kijeshi ya Israel nchini Syria, na hasa lile shambulio la hivi karibuni ambapo kuna maafisa 7 wa Kiiran kwenye eneo la ubalozi wake mjini Damascus,
ni ukiukaji wa sheria ya kimataifa. Lakini Israel inasema kuweko kwa wanajeshi wa Iran pamoja na wapiganaji hao niliowataja wa Hezbollah nchini Syria ni kitisho kwa Israel, na hivyo kuwashutumu kwamba wako huko wanashiriki katika vitendo vinavyohatarisha usalama wa dola ya Israel pamoja na kuwaunga mkono wapiganaji wa Hamas. Tunaona vita hii ikienda wapi? Wengi walijua pengine ni ulipizaji tu wa kisasi utakaodumu kwa muda mfupi, lakini miezi sita sasa, Muhammad Abrahman. Vita vitaendelea hadi pale patakapo patikana maridhiano, na maridhiano hayo yanaweza tu kupatikana ikiwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na serikali yake hiyo ya muungano wataonyesha nia ya kuwa tayari, wako tayari kupata suluhisho. Lakini tunachokiona hivi sasa ni kwamba wameshikilia pale pale, uzi ni ule ule, pamoja na shinikizo kubwa linalotolewa na utawala wa Marekani wa Joe Biden, ambapo Marekani ni mshirika mkubwa wa Israel na muungaji mkubwa wa Israel. Kwa hivyo vita hivi vitaendelea hadi pale Benjamin Netanyahu atakapokuwa tayari ya kuonyesha nia ya dhati, anafungua njia ya kuzungumza, kuridhia hali hii ya sasa iweze kupata afueni, na hivyo labda hapo tu ndipo tutakapoweza kusema kwamba kuna matumaini ya vita hivi kusitishwa na mazungumzo kuanza kati ya pande hizo mbili zinazohusika, na hasa sio wapiganaji wa Hamas, lakini hasa kati ya Israel na serikali ya Wapalestina, yani mamlaka ya ndani ya Wapalestina ambayo yanaongozwa na Rais Mahmoud Abbas.